kitu ni hatari ukilinganisha na dozi ambayo mtu anaitumia. Sawa? Kweli kabisa fluoride tunaitumia kwenye matumizi mbalimbali, hususan kwenye kulinda jino lako lisiweze kutoboka, lakini kuna dozi ambayo inatakiwa itumike. Dawa ya meno ya watu wazima ni tofauti na dawa ya meno ya watoto kwa sababu dozi zinatakiwa zitofautiane. Sasa dozi ya fluoride ambayo tuna encourage itumike kwenye kulinda afya ya meno yako, hususan kwenye hizi toothpaste ambazo zinatumika, inatakiwa irange kwenye concentration ya 1000 mpaka 1500 ppm parts per million. Nini maana yake? Yaani kwamba parts per million hii ni concentration ya substance fulani ndani ya mchanganyiko wa substance nyingi. Yaani nikiwa na maana ukiambiwa 1000 au 1500 ppm maana yake, yaani katika kila gramu moja ya toothpaste ambayo utaitumia, mule ndani panatakiwa pawe na miligramu moja ya fluoride. Sawa? Yaani katika kila gramu moja ya toothpaste ile utakayoitumia, mule ndani mtakiwa pawe na miligramu moja ya nini? Ya fluoride. Kwa hiyo kwa watoto tuna recommend kwamba watumie 500 mpaka 1000 parts per million ya fluoride. Kwa watu wazima hiyo 1000 mpaka 1500. Ukisoma kabisa kwenye zile toothpaste wameandika asilimia kubwa. Lakini kwa watu ambao wana hali mbaya au wanashambuliwa sana na matatizo ya kutoboka meno, inabidi watumie almost 1500 ppm. Sasa kwenye 1500 kuna toothpaste ambazo zenyewe ni recommended kwa watu ambao wenye matatizo ya kutoboka meno sana, ambao kiwango chake cha fluoride mule ndani kinakuwa ni kikali sana, ambao inaanza kuanzia 5000 mpaka zile za kupaka ambazo tunatumia meno inakuwa 22000 ppm, ambazo hizo zinakuwa mara nyingi zinakuwa applied professionally. Mtu anakujaje anapakwa clinic, sio matumizi ya nyumbani, kwa sababu mtu akipata ile dozi ya 22000 ni kali, ambayo inaweza kumsababishia matatizo mengine. Kwa kila kitu kweli kina athari, lakini athari zake zinaendana na dozi. Sawa?